Karibu katika ulimwengu wetu wa fizioterapia. Ni ulimwengu wa fizioterapia, tunajadili mambo mbalimbali ya usana fizioterapia ya mwanadamu na jinsi gani mwanadamu atakatibika. Kwa siku ya leo ningependa kukutambulisha kwako ndugu yetu au mgeni wetu ambaye tupo naye hapa studio. Ningependa jitambulishe yeye ni nani na anatokea wapi. Karibu. Asante sana Daniel. Mimi naitwa Matthew Shayo. Ni fizioterapia. Nimebobea katika mambo ya orthopedic na rheumatology. Kwa nimefanya kazi kwa muda wa takriban miaka 22 kwa sasa katika fani ya fizioterapia. Na kwa sasa hivi ni kwa idara ya fizioterapia KCMC na pia ni mfunzi msaidizi katika chuo cha KCMU College. Okay. Nashukuru sana kwa utambulisho wako mzuri. Kwa tungependa leo kidogo tujifunze kuhusiana na fizioterapia. Je, hivi fizioterapia ni nini? Fizioterapia ni fani mojawapo ambayo iko katika kada ya afya ambayo inahusika na utoaji huduma kwa watu wenye shida mbalimbali katika mifumo mbalimbali ya mwili wa binadamu. Fizioterapia inahusika na mifumo karibu yote ya mwili wa binadamu, inahusika na mfumo wa pumuaji, mfumo wa neva za fahamu, mfumo wa moyo, mfumo wa damu na pia mfumo wa viungo pamoja na misuli. Na katika fani hii ya fizioterapia inahusika zaidi na kutoa matibabu kwa kupitia njia za asili kwa kutumia vitu vya asili kama vile maji, vitu vya kwenye kutoa joto, wakati mwingine tunatumia umeme na pia kutumia mazoezi. Nashukuru sana. Lakini je, huku mtaani kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na fizioterapia. Mara wengi wanasema fizioterapia ni mazoezi ya mwili, wengine wanasema fizioterapia ni mazoezi tiba, fizioterapia ni mazoezi ya viungo. Je, hapo unalisemaje? Maneno hayo yapo kwa sababu labda watu wanashindwa kuielewa hiyo fani kwa undani. Hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba fizioterapia ni mazoezi au tukasema ni mazoezi tiba. Kwa sababu fizioterapia kama nilivyoeleza hapo mwanzo ni kitu ambacho ni mtambuka. Hakiko tu kwa ajili ya mazoezi bali kinajumuisha vitu vingi. Kinajumuisha vitu vingi ambavyo ni tofauti na mazoezi. Kwa hiyo tiba yake inatumia vitu vingine vingi kama joto, kama baridi, kama maji, kama mwanga wa jua pia au mwanga uliorekebishwa unaweza kutumika pia katika kutoa tiba. Kwa hiyo tukisema ni mazoezi tu inakuwa hujakamilisha lile neno fizioterapia. Kwa kuwa fizioterapia pia pamoja na kujumuisha mazoezi lakini kuna vitu vingine vingi mbali na mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu tu ya fizioterapia. Ni sehemu ambayo inatumika ni kitu ambacho pia kinatumika katika tiba ya fizioterapia lakini haichukui fizioterapia yote kwa ujumla. Kwa hiyo neno hilo la mazoezi tiba halitakuwa limekamilisha ule umaana halisi wa fizioterapia. Nashukuru sana. Na ningependa kufahamu kidogo sana faida za huduma ya fizioterapia kwa jamii. Je, mtu akija hospitali anategemea nini? Inaweza kumsaidia nini fizioterapia? Fizioterapia ina faida kubwa kwa sababu fizioterapia ina sehemu kuu tatu. Naweza nikazisemea kwa leo, ziko nyingi lakini sehemu kuu tatu ambazo naweza tukazizungumzia katika mazungumzo yetu ya leo. Na sehemu ya kuzuia matatizo mbalimbali yasitokee katika jamii itaielezea, alafu ina sehemu ya kutibu. Kama mtu ameshapata tatizo basi anaweza akasaidika kwa kutibiwa, lakini pia kuna sehemu nyingine ya kumsaidia yule mtu aweze kufikia tengamao fulani baada ya kupata matatizo fulani. Kianza na sehemu hii ya kuzuia, hii ni sehemu ambayo ni pana kidogo. Sehemu ambayo fizioterapia anaweza akasaidia watu katika level tofauti tofauti, katika viwanda, katika mashule, nyumbani. Kwa anaweza akatoa elimu ya msingi katika kuzuia matatizo mbalimbali, kwa mfano kuzuia watu wasipate matatizo ambayo yanatokana na misuli katika
sehemu zao za kazi. Kwa mfano labda wale makatibu muhitasi wanapokuwa kazini, labda wanakuta amekaa muda mrefu anaandika kwa muda mrefu, kwa hiyo wanaweza kupata matatizo ya kwenye mabega au shingo. Lakini fizioterapia akiongeana au mapema, matatizo hayo yanaweza yasitokeze. Wale watu wanaofanya kazi kwenye viwanda ambao wananyanyua vitu vizito, pia na wenyewe wanaweza kufaidika kwa kuelekezwa namna sahihi ya kuweza kunyanyua. Watu wanaofanya kazi kwenye madini, sekta ya madini pia, kuna baadhi ya fumes zinatokea kule ambazo sio nzuri pia. Kwa hiyo fizioterapia akishirikiana na watu wa OSHA wanaweza kufanya kazi nzuri zaidi ya kuzuia matatizo kama hayo yasitokeze. Hilo ni kwa upande wa kuzuia, lakini pia mashuleni fizioterapia anaweza katoa elimu kuzuia wanafunzi mashuleni wasitumie kuangalia michezo yao ipoje, kuangalia sehemu wanazotumia katika kujifunza ipoje, na wakatoa elimu ili wasipate matatizo ambayo yangeweza yanaweza kawaletea matatizo baadaye. Majumbani, kama nilivyosema, kuna vitu vingi ambavyo michezo katika maeneo ya majumbani pia, lakini kwa wazee fizioterapia anaweza katoa elimu kwa wazee kuzuia wasianguke, wafanyeje ili wasiweze wasianguke wakapata shida. Najua kabisa labda watu wakishafikia umri fulani, akianguka ni rahisi kuvunjika. Baada ya miaka 45 kwa kina mama na baada ya miaka 55 kwa wanaume ni rahisi sana kuvunjika, hasa mfupa wa nyonga. Kwa hiyo fizioterapia akitoa elimu ile mapema inaweza ikasaidia jamii nzima ikaepuka kule kuvunjika ambako kunatokana na umri na labda mazingira yaliyoko kwenye maeneo mbalimbali tunayoishi. Na hiyo ni kwa ajili ya kuzuia. Sasa tukija kwenye kutoa tiba sasa. Yeah. Mtu amepata tiba, amepata matatizo tuseme labda ni ya misuli. Ndio. Yeah. Kwa fizioterapia anaweza kumsaidia yule mtu katika kuirekebisha ile misuli yake ikakaa vizuri. Yeah. Na yale maumivu anayoyapata yakapungua au yakaisha kabisa. Yeah. Yeah. Vingine labda amepata matatizo mlizungumzia mambo ya viwandani, na wapi amepata matatizo ya mapafu. Yeah. Fizioterapia pia anaweza kumsaidia akasaidia yale mapafu yake yakarudi kufanya kazi tena vizuri. Hali kadhalika mtu amepata matatizo kwenye viungo pia. Yeah. Fizioterapia anaweza kumsaidia yule mtu viungo vyake vikarudia kufanya kazi vizuri na misuli yake ikawa na nguvu ya kutosha kurudi katika hali yake ya kawaida. Au kama ni mchezaji ameumia, basi fizioterapia kuna kitu ambacho anaweza kukifanya na kumrudisha yule mchezaji katika hali yake ya kurudia kucheza au kuendelea na kazi zake za kawaida. Na katika swala la utengamao, kama nilivyosema, na watu wengine wanakuwa wameumia na labda wakapata shida ambayo kidogo ni ya kuishi nayo katika maisha. Yeah. Yaliyobakia kwamba lazima aishi na shida fulani. Fizioterapia akishirikiana na fani nyingine wanaweza wakamsaidia yule mtu amudu maisha yake yaliyobakia katika hali ile ya ulemavu aliyobakia nao, na katika ili aweze kubadilisha labda kazi, na kazi labda atakiwa abadilishe. Lakini hiyo sio fizio zaidi, lakini fizio pia na upande wake ambao anaweza akamsaidia yule mtu ili aweze kufikia kiwango fulani cha fani nyingine kuweza kuchukua na kuendelea na kuwasaidia wale watu waweze kutengamaa katika maisha. Asante sana. Baada ya kujua hapo kwamba unaweza ukawa mtu ana ugonjwa tengamao, mfano kiharusi, akapata hiyo shida, si ndio? Yeah. Ambapo fizioterapia ndio akamsaidia. Mwingine akawa amekatika uti wa mgongo, akapata hiyo shida, msaidie. Kwa hiyo fizioterapia ni nzuri sana na inaweza kumsaidia mwanadamu. Hivyo. Lakini sasa nataka kufahamu tena. Kama je, fizioterapia inaweza ikawahudumia watu wa rika gani? Fizioterapia inahudumia watu wa rika zote. Yeah. Watu wa rika zote, inahudumia watoto, inahudumia vijana, inahudumia wazee pia. Kwa watoto, kwa mfano watoto waliozaliwa na upungufu wa ubongo, wanapata huduma ya fizioterapia ambayo inawasaidia katika upande wa wao kupata utengamao fulani katika viungo vyao. Lakini kuna watoto wanaozaliwa pia na matatizo mbalimbali, kama vile kuna kitu tunaita mguu kifundo. Ndio. Kwenye swala la mguu kifundo, fizioterapia anaweza kumsaidia yule mtoto akaepuka ulemavu unaotokana na mguu kifundo. Yeah, kwa kumsaidia katika
kwa kutumia njia ambayo tunaita ponseti, ambayo imeonyesha matokeo mazuri, ambayo inamsaidia mtoto anapona kabisa, hawi tena mlemavu. Sawa, sawa. Yeah. Okay. Mzaliwa na ulemavu, lakini fizioterapia inamsaidia hata kuwa na ulemavu. Nashukuru sana. Sawa. Sasa ningependa pia kufahamu kuhusiana na uelewa wa jamii. Kwa miaka yako yote hiyo 20 ambayo umetuambia kwamba umefanya kazi kama fizioterapia. Je, uelewa wa jamii hasa katika nchi ya Tanzania upoje? Watu je wanaifahamu fizioterapia ni nini na inaweza ikawasaidiaje? Ya, kusema kweli naona kwa kulingana na uzoefu katika miaka yangu nimefanya kazi. Ndio. Uelewa unaendelea kuimarika. Japokuwa sio kwa kiwango kikubwa. Ndio. Ya, kwa siku za mwanzo watu walikuwa hawajui fizioterapia ni nini. Kwa hiyo kuna watu wengine kwa sababu ya majina ambayo ya, kama tulivyotaja pale mwanzoni yalikuwa yanatumika. Ndio. Unakuta labda mtu anaambiwa nenda mazoezi. Nilishapata katika kipindi hiki ambacho nimefanya kazi nishapata watu kama watatu. Mm. Walikuja baadaye tatizo limeshakuwa kubwa. Walikuwa na shida ya mgongo. Yeah. Tatizo limeshakuwa kubwa. Sasa anafika kwetu tunamhudumia, anasema mimi sikujua niliambiwa niende mazoezi siku nyingi. Sikujua kwamba ni kitu hiki, mimi nikaenda nyumbani nikaendelea kubeba mizigo na kufuga ng'ombe. Mm. Nikaendelea kujua kwamba yale ndio mazoezi. Unaona? Kwa hiyo sasa uelewa ulikuwa ni mdogo, lakini kwa jinsi fizioterapia inaendelea kukua na sehemu nyingi nafika sehemu nyingi. Mm. Kwa hiyo uelewa unaendelea kukua, lakini haujaenea kiasi cha kuifikia jamii yote kuweza kuelewa hasa fizioterapia nini, kwa sababu bado ili neno la mazoezi limefunika vitu vingi. Kwa hiyo mtu anafikiria akisikia mazoezi anafikiria uwanjani. Mm. Lakini sio mazoezi impact ni fizioterapia. Na je, kwa wenzako, wataalamu wenzako wa afya, mfano madaktari, wauguzi, kwao uelewa wao na uonaji kwao, je, wanaelewa kuhusu na fizioterapia na wanakupa ushirikiano kama mtaalamu wenzao wa afya? Ya, kusema kweli kwa sababu eneo labda nalofanyia kazi. Ndio. Wengi wanauelewa kwa sababu tayari ninapofanyia kazi kuna chuo ndio sehemu mama ya ambako fizioterapia imezaliwa Tanzania hapa KCMC. Yeah. Kwa hiyo kuna uelewa mkubwa. Ila katika sehemu mbalimbali za njia ambazo nimeenda labda wakati wa kusimamia wanafunzi katika mafunzo, nimeona kuna sehemu nyingine inabidi kutumia nguvu kuelimisha watu kuhusu watu wa kada ya afya pia kuhusu fizioterapia. Mm-hmm. Yeah, na ndio hao unakuta labda anamwambia mtu nenda mazoezi. Au mwingine anamwambia tunaenda nyumbani kafanye mazoezi. Okay. Unaona, lakini lengo ni kwamba nenda kwa fizioterapia. Baada ya kumwambia nenda kwa fizioterapia, nenda mama unatakiwa kufanya mazoezi, baba unatakiwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo ile inafanya mwingine anaenda tu nyumbani, anaenda sasa kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikamuumiza. Okay. Unaona, kama labda ni mtu alikuwa na shida ya mgongo tuseme ni disk. Mm. Anaambiwa sasa nenda kafanye mazoezi. Sasa yeye hatajua kwamba anatakiwa aende kwa fizioterapia. Yeah. Ataenda nyumbani atatafuta vitu ambavyo yani vizito anyanyue. Yeah. Kumbe unazidi kufanya ile diski inakuwa na shida zaidi. Kitoa mfano wa diski. Kwa hiyo bado unahitajika kutoa elimu kwa hata wenzetu ambao wa kada ya afya ambao tunafanya nao kazi kwa baadhi ya maeneo. Yeah, na, lakini kwa wale ambao wanaelewa ushirikiano huko ni mkubwa. Yeah. Unapata ushirikiano mzuri na wanarifaa wagonjwa wetu. Yeah. Na sisi tunashirikiana nao, tunajadiliana nao kuhusu wale wagonjwa, kwa hiyo inasaidia wale wagonjwa kuweza kupona haraka na uelewa kuwa mzuri. Sawa. Sasa Chief Matthew. Naam. Ningependa kufahamu, je, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa kazini kama fizioterapia? Changamoto zipo za aina mbalimbali kama nilivyokushasema kwamba kuna watu wengine wanakuwa wamekuja kwa kuchelewa. Okay. Kwa sababu kubwa ya kutokujua kwamba fizioterapia ni nini, kwa hiyo unakuta ameshapita sehemu nyingine nyingi ambazo ile tatizo lake limechelewa. Kwa hiyo inatufanya sisi tunachukua muda kidogo kuwasaidia kuwahudumia wale watu. Na tatizo nyingine ambalo changamoto nyingine ni ya vifaa. Okay. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo unakuta labda havipo katika mazingira yetu. Mm. Kwa hiyo
ile ninayo pia inakuwa ni changamoto. Na changamoto nyingine kubwa ambayo tunakutana nayo ni kama vile kwa baadhi ya sehemu unakuta kwamba labda mgonjwa umemhudumia hapa. Ndio. Sasa kuna anarudi sehemu ambayo haina fizioterapia, kwa hiyo unashindwa ku monitor maendeleo ya tiba ya yule mgonjwa, kwa sababu kama ni mbali. Ndio. Kwa hiyo mgonjwa anashindwa kurudi, alafu huwezi kumtrace back na ile sehemu labda umemwambia aende na unakufuatilia na bado hajafika. Kwa hiyo inakuwa nayo ni changamoto, kwa sababu unashindwa kujua yule mgonjwa aliendeleaje. Sawa. Sasa ningependa pia kufahamu. Je, tuna magonjwa mengi sana ambayo wanadamu wanapata jamii yetu inayo. Lakini ni magonjwa hasa ambayo mwenzetu anaweza kawa anaangalia hapa, anatusikiliza apate kujua ni magonjwa yapi hasa ambayo kama anaweza kawa anayo fizioterapia ikamsaidia. Ya magonjwa mengi ambayo mtu fizioterapia inaweza kusaidia ni pamoja labda na kubwa sana ambalo tunaliona sana kwenye kliniki yetu ni maumivu ya mgongo. Ndio. Maumivu ya mgongo ni tatizo kubwa ambalo na kwa kiasi kikubwa fizioterapia inasaidia sana wagonjwa. Lakini kuna matatizo mengine kama vile matatizo ya kupumua. Ndio. Kwa sasa hivi kuna shida ya watu kupata shida ya kupumua, kwa hiyo fizioterapia ana sehemu kubwa sana ya kusaidia wale watu ili mapafu yao yaweze kuingiza hewa na kufanya kazi vizuri. Okay. Ndio. Na nyingine ni matatizo mengine ya viungo, maumivu ya viungo, rheumatism, na watu ambao wamepata shida ya kiharusi. Kweli. Pia fizioterapia anaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa. Kikubwa sana. Na watu wenye shida ya kuumia uti wa mgongo, pia walioumia uti wa mgongo kukatika kwa neva zao zifanye tena kazi, kwa tunawasaidia pia. Na watoto wenye shida mbalimbali kama nilivyokwisha kusema, mfundo kwenye mtindio wa ubongo, na wenye shida yoyote inahusiana na mwendo. Kweli. Inahusiana na mwendo, kwa hiyo wanasaidika sana na fizioterapia. Sawa, nashukuru sana. Ningependa kufahamu, je, huduma fizioterapia inabakia katika kila kituo cha afya hapa Tanzania au kuna vituo vya afya ambavyo vinapatikana vingine havipatikani? Kama nilivyokwisha kusema mwanzoni kwamba sehemu kubwa ya Tanzania haina wafizioterapia. Naweza kusema kwamba wafizioterapia sasa hivi wengi wapo kwenye hospitali za kanda, mikoa na baadhi ya hospitali za wilaya. Angalau sasa hivi wameshafikia kwenye level ya hospitali za wilaya, lakini kwa vituo vya afya labda ni vichache ambavyo vina fizioterapia. Lakini kulingana na idadi ya wafizioterapia nchini bado hawajasambaa kufika kwenye vituo vya afya. Kwenye vituo vya afya vingi ninavyofahamu havina wafizioterapia. Hii inatokana pia na kwamba idadi yetu ni wachache, na pia kwa kawaida watu wanapenda kukaa kidogo mjini. Okay. Okay, sasa. Sasa na ningependa labda kidogo umwelezee, kuna mwanafunzi amemaliza form 6 kidato cha 6 shuleni, sasa yupo nyumbani anatamani kujiunga na chuo, lakini yeye anajua kwamba kozi iliyopo ya kusoma ni udaktari peke yake. Je, anawezaje? Labda ajuza mimi nitawezaje sasa kuna mimi nije kuwa mfizioterapia? Inawezekana kwa sababu kuna chuo katika kituo chetu cha KCMC, kuna chuo na vivyo aina mbili. Kuna chuo cha diploma ambacho kiko chini ya NACTE. Ndiyo. Na mwanafunzi kama amemaliza form 6 labda kubahatika kupata nafasi ya kwenda kwenye elimu ya juu, lakini na cheti chake cha form 4 kina ufaulu mzuri wa masomo ya sayansi, anaweza akajiunga angalau awe na C kwenye masomo ya sayansi. Ndiyo. Cheti cha form 4 anaweza akajiunga na elimu ya diploma. Kwa hiyo wa kufungua tu dirisha la NACTE ataona fizioterapia, kwa ataweza kujiunga kule. Na kwa wale ambao wamemaliza form 6 na wamefaulu angalau alama ya D katika masomo yao ya sayansi, fizikia, kemia na biolojia, wanaweza pia wakajiunga kupitia chuo chetu cha KCMU. Sawa. Sasa na kuna mwingine pia anauliza hapa,
mwingine kuna mwanafunzi labda alisoma hiyo course ya fizioterapia lakini afahamu sasa hivi kwa mwaka wa kwanza afahamu ninawezaje kubobea kuwa mbobezi kwenye hii huduma ya fizioterapia. Mfano kama madaktari wengine anakuta ni daktari lakini amebobea kwenye mambo ya upasuaji, mwingine amebobea kwenye mambo ya kina mama. Je, kwenye fizioterapia pia kuna ubobezi uliopo? Kuna ubobezi katika maeneo mengi sana kwenye fizioterapia. Yeah. Yeah, kuna mtu anaweza kabobea kwenye maeneo mbalimbali, kuna mtu anaweza kabobea kwenye masuala ya utengamao, sema kumaanisha rehabilitation. Yeah. Mtu anaweza kabobea kwenye, kama nilivyosema mimi nimebobea kwenye mambo ya rheumatology na na orthopedic. Yeah. Na rheumatology. Unaweza ukabobea pia kwenye upande wa watoto, pediatrics. Ndio. Unaweza ukabobea pia kwenye upande wa upande wa matatizo ya kifua na moyo, cardiopulmonary. Ya, unaweza ukabobea pia katika fani ya manipulation au manyotherapy tunaweza kutaita. Sasa wale ambao wanahusika zaidi kutibu matibabu ya viungo, maumivu ya viungo na vitu kama hivyo. Yeah. Bado unaweza ukabobea pia katika maeneo mbalimbali kama vile watoto nimeshataja. Yeah. Kuna eneo lingine ambalo unaweza ukabobea ambalo ni neurology. Okay. Neurology kwa maana ya kwamba tibu watu wenye shida ya neva za fahamu. Yeah. Yeah. Watu ambao labda wamepata shida ya kiharusi. Mm. Na wenye matatizo ya neva kama hao. Je, kwa kina mama na kwa kina mama pia. Okay. Naweza kabobea kwa upande huo. Ambao tunaita women health. Okay. Yeah. Sababu fizioterapia kule ana nafasi kubwa kuanzia mama akiwa mjamzito mpaka anajifungua mpaka baada ya kujifungua, kuna vitu vingi ambavyo fizioterapia anaweza kufanya. Sawa. Yeah. Sawa. Sana kushukuru sana Chief Matthew. Asante sana kwa ujio wako siku ya leo. Umejifunza mengi kuhusiana na fizioterapia. Nafikiri ndugu mtazamaji amejifunza sana fizioterapia ni nini. Na napenda kukushukuru sana. Karibu siku nyingine usiaje kutuangalia. Asante. Asante sana. Nashukuru. Siku njema.